Haya, tuangazie hili ambapo siasa za kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua katika mamlaka yake sasa imegeuka kuwa mtego wa panya, kwani waliomo na wasiokuwemo wameanza kunaswa. Hii ni baada ya mlipuko wa taarifa kukamatwa kwa gavana wa zamani Waititu hivi leo kwa kile kinachodaiwa kuwa ni kumhusisha rais na majanga yatakayomkumba naibu wake dhidi ya joto la wabunge linalomkodolea macho Rigiji. Kabla ya jua kuzama, gavana huyo wa zamani Waititu alijipata mikononi mwa wenye nchi. Waititu anasema alikumbana na masaibu yake barabara ya Northern Bypass, mitaa ya Kiambu. Safari yake hiyo ya ghafla iliishia makao makuu ya DCI kuandikisha taarifa. Je, ni kipi kilichomponza Waititu? Madai yake ni kwamba anashuku kuwa kukamatwa kwake kuna uhusiana na matamshi yake katika ibada ya Jumapili, ambapo alisema ikiwa naibu rais Rigathi Gachagua atatimuliwa, basi akusanye virago pamoja na bosi wake. Kukamatwa huko kuna jiri siku moja tu baada ya Waititu pamoja na viongozi wengine wa upinzani akiwemo kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kunyimwa kuingia katika kanisa moja huko Kitengela. Timu hiyo iliyojumuisha pia kiongozi wa Democratic Action Party Eugene Wamalwa, katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni, pia walilazimika kufutilia mbali mikutano iliyopangwa huko Mlolongo na Kitengela kwa hofu ya usalama. Katika taarifa kwa wanachama wake, chama cha Wiper kilisema gavana huyo wa zamani alikamatwa kiholela na kutekwa nyara isivyo halali na watu wasiojulikana wanaoshukiwa kuwa maajenti wa usalama wa serikali. Kalonzo sasa akiwa katika mbiu ya yuko wapi Waititu, ameamua kutia guu lake ndani ya DCI akitaka Waititu aachiliwe, huku akiandamana na baadhi ya wabunge wengine. Ila any unexplained arrest like that of grabbing Mheshimiwa Waititu and shepherding him to DCI headquarters is nothing short of an abduction, because we don't think it follows due process. They could have gone to court, obtained orders, look for him, right? But we have come to say no. These abductions must stop. Hemed Abdallah, NTV Nairobi.